Ni kwa mara nyingine tena niweze kukukaribisha katika channel yetu ya Media TV. Na leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuongeza spidi ya simu yetu. Kwa sababu watu wengi sana nalalamika simu zao kutoku scratch ama kutokuganda ama kugandaganda. Sasa leo tunaenda kupata ufumbuzi wa hili tatizo, na moja kwa moja simu yako itakuwa na spidi moja ya ajabu sana. Ila ninachokutaka uweze kuwa sambamba na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii. Na kama hujasubscribe basi subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa channel hii. Na kama umesha subscribe basi usisahau ku like video hii na kuweza kushare katika magrupu tofauti ili elimu hii ifikie kila mmoja. Okay, bila kuweza kukupotezea muda, tuende sasa tukaangalie tunawezaje kuongeza spidi katika simu yetu. Okay, bila kuweza kuleta effects katika simu yetu. Okay, moja kwa moja tunachotakiwa kufanya, tutaenda zetu kufungua setting ya simu yetu, ama tutaenda moja kwa moja katika setting ya simu yetu. Wakati ya kwangu mimi setting ya simu yangu ni hapa. Basi hapa mimi nitakuja kufungua setting ya simu yangu. Basi na wewe moja kwa moja utakwenda katika setting ya simu yako. Kwa hiyo tutafungua setting ya simu, na kufungua katika setting ya simu, simu nyingi sana za Android kuna neno limeandikwa about simu, lakini vile vile inategemea na kabila la simu ambayo unatumia. Kama mimi hapa simu yangu ni Infinix, lakini hapa baada ya kufungua setting hakuna neno lililoandikwa about phone, isipokuwa kuna neno limeandikwa my phone. Sawa? Kwa hiyo inategemea na kabila ya simu yako. Kwa hiyo wewe kama kabila la simu yako kuna about phone, basi ingia katika about phone. Fungua neno about phone. La kama simu yako ina my phone, basi ingia katika neno lililoandikwa my phone ili twende sambamba. Basi mimi moja kwa moja nitaenda kuifungua my phone yangu kama hivi. Okay, ukisha kufungua my phone, kutakuja na partition ama maneno tofauti kama hivi inavyoonekana. Lakini hapa tunachotakiwa kufanya, tutaenda katika neno moja lililoandikwa build number. Katika neno hili lililoandikwa build number tutaenda kulibonyeza mara 7. Okay, nitabonyeza hivyo mara 7, na baada ya kubonyeza mara 7 tutaback. Na usipobonyeza katika hili neno build number, basi hili zoezi letu hautofanikiwa kuweza kulifanya. Ni lazima uje kubonyeza build number mara 7 ili tuweze kufanya hili zoezi. Baada hapo utatafuta neno ambalo limeandikwa system. Mimi katika simu yangu hii nashusha tu chini huku na naweza kukutakana nalo hilo neno lililoandikwa system. Hiyo na wewe utaangalia kabila simu yako hili neno unalipata wapi. Okay, tukisha kufika katika system, tutalifungua neno letu system. Na kulifungua hapa kuna maneno tofauti haya, lakini hizi zote tuachane nazo. Tutakuja hili la mwisho kabisa ambalo hili limeandikwa developer option. Katika developer option sasa tutakuja kumia developer option. Lakini kwanza utambue kwamba hii developer option haitokuwepo kama hutoenda katika neno lililoandikwa build number na ukabonyeza mara 7. Basi hili neno halitatokea katika simu yako. Ni lazima uingie setting, uingie katika about phone yako ama my phone yako, uende ukatafuta neno lililoandikwa build number, ubonyeze mara 7 ili liweze kutokea hii developer option. Okay, tutaenda kufungua developer option. Na katika kufungua developer option, kwanza tutaenda kuiruhusu developer option yetu ili iweze kufanya kazi. Tutakuja hapa juu katika hiki switch ama kikoini hichi hapa juu pameandikwa off, upande wako kutoka kushoto, lakini upande wa kulia kuna kikoini, kuna kijiswitch hichi, tutakiswitch, tutaweka on. Na hapa tutaambia tu ruhusu low development setting, tutaruhusu.
ili kufanya sasa katika simu yetu developer option. Baada ya hapo tutakuja tutashuka chini, tutashuka bisa chini huku, tutakufuta neno lililoandikwa animation scale. Okay, hapa kuna maneno haya matatu ambayo tutaenda kuyafanyia kazi katika siku ya leo. Kuna neno lililoandikwa window animation scale, kuna neno ile pale limeandikwa transition animation scale, kuna animator direction scale. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda kwanza, tutafungua window animation scale kama hivi. Tutakuta hapa setting yetu imewekwa katika animator animation scale 1. Sisi tutakuja tutaweka off, na tutakuja katika transition vile tutaondosha hapa, tutaweka off, na tutakuja katika animator direction scale tutaweka off. Na baada ya hapo sasa tutakuwa tumetengeneza speed moja ajabu katika simu yetu, na tatizo lile la kuscratch na kugandaganda tutakuwa tayari tumelipatia dawa ama tumepata ufumbuzi. Okay, hebu twende tukazishushe, tuangalie, tuweke hapa na kwenye transition tushushe, tuweke hapa. Nadhani unaona simu yangu inavyosinzia sasa. Hili tatizo linawakumba wingi katika simu zao. Nadhani hapo utakuwa unaona nikibonyeza inavyokuja slow, inasinzia sana. Kwa hiyo tutaweka, tuhakikishe humu mote tumeweka off ili kuondosha hili tatizo. Okay, vile tutashuka chini huku. Kuna neno ili hapa limeandikwa background process limit. Katika background process limit hapa tutafungua, tutakutana na neno limeandikwa standard limit. Kwa hiyo sisi tutakuja tutashusha, tutaweka hapa at most one process hapa. Tutakuja tutaiweke hapo. Sasa tukibaki na kurudi katika simu yetu, basi tatizo lile la kuganda tutakuwa tayari tumesha liondosha. Na kama hivi ambavyo unavyoiona simu yangu imekuwa na spidi. Sasa na wewe nenda kajaribu ama fanya hivyo nilivyokufahamisha, na nadhani utaweza kunishukuru. Natumaini hadi hapo itakuwa umejifunza na umenufaika kupitia video hii. Usisahau kusubscribe na kulike video hii, na pia kuweza kufuatilia mwendelezo wa video hizi ili kuweza kukufunza zaidi. Okay, bye.